Le Niwanga d'ici, ma pidja wede d'avo la 5 sur 5 Fumbuni Media. Chama de ninguém, na moral, localizando.
Namrawe zigomba izilontiti mrilungane ikabisa mwanzi mduhu ujaha vabudakula mduhu ujaha na nyuma dali Mimi mtusofanya hivi ni sajaja. Na mimi mdungane. Ah, ndo mandoni hunu na mdungane. Mune marangi. Do? Si agabaza ka bantu bamba hini. Enggak bahasa bahi. Ekshon. Selain itu. Tanganyika.
Hello.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن سره وولاه باركنا ونون جهنا جمال خيرنا باركة لولنا سلامنا زمان نجوانا هانغو زمان نتلفون وانا ساندو غام جو هستاندو كم بابين تيمباني راد غام جو أبا غام جو ريندا Wadi sa sangema na ngurangema angazi joka na tarehanjema na mabeshele ya mema kabanao parehani hama gito. Heze jali muzo mbili ngarjo tsangani hahanjema, ngarjo hamba njema, ngarjo renda njema. Heza fanyi hazinza rade hazinu ngazi joku mruwana nyanyipia. Ngazi joka bengola helebe ya lahanyo kamgwa benze. Nge joka ndola enza baraka, enza mana, enza mradi. Ye ya tere Abbasi na mwana shamsi. Kotina shonga, jaza jema letu narumi yeye maka yao na sohaba karivode sira muhimidia. Kulu wa mbibi Robin Fala, kibu wana sabia, na unu wana nyuko, peri na baraka, ununu na zohaba na zote hana zorenda kamwa wende. Mzolewe na newea uka, mjami ya holo ni barakani. Au kamreze baraka zinu mwera wenye haji baraka. Olo. Mre baraka inu mwera mansufina mwanyu manu wananya. Anededa hula hali kamiki. No wana watu mani huwa maabadi. No wazo wajomba hao wenza baraka atio na shonga. Au kama mansufika na shonga. Mansufiti zivu na mwinyido ya ujwa usiha, ya ujwa uvama, ya ujwa uvahara. Nena mwana siti na mwana hasanati. Baraka na mnunu. Kheri na baraka. Mzungwani husuda buwana hangu, ujo mzungwani husuda na machomai. Maina maonzo ya mdawani, bana usunga fuzi mwe muhani, machakanga ajomsa na maalaende. Mjaho juzo ni ohenza juzo. Hauka mja muze juzo na amanga, muzo na wahini menza penzeli ya kuwa jikuwa neema habda ala saidu. Mana mshashuna ibuwa ala saidu. Wawo chisungu na mwinilo, wawo na weza baraka. Jeje mazinu gazi jo humweni yani bowa na hamabe kana mwoze na mwozona kohanda rabbil alamin ana mwoze zona wezi mwoze zona mwoze na nuranje mana wakati mana mtwale mwema hau kama sifinu wana nyangu wajwa urajezi nuwarohe warudi warawe waere wa wajwa urajezi nuwarohe warudi warawe waere wa kamwa benze ita kwa jazia kwa jambo jazia o wajomba hau pia wo hindu hao kawo wali mafa, o wanduza Hamada Swali, o wajua Shehu Janfari, o wajua Shumaibu Habdala, o wajua Wali wa Habdala, o wajua Mahamudu Habdala. Hamada Swali, mbuna mbrahema zamda zahangu. Nwa kebabu, wa kebabu, nwa kebabu, nwa baridi. Nenjeze baraka, njeze unu mansufinu wananya. Mdu wa sita abie hatala mansufi ya sofi ya mtuku hangu. Ifwani mwande, na beneza hahe, mwana wakinya haji. Mwana wafani njema, mwana wahubiaza, mwana wahujimua, madam sedama edim na mfaume. Yeme barangashi na njashi na njashi na mwanedo. Madam sedama edim na mfaume. Kafuka olo. Daye, man, mwana wa kafuka olo na yola kanuku. Daye, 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 mwana wa kafuka olo na yola kanuku.
ngadikio kufunika wema ngadikio kumura na mungu na heri na baraka haukaya mwana tijara barakoti halenge hazunguha vahe mwanea malmaula hamdugu jingoni wende maleo henza anazioni wende uha maloza nungo fungu wawuzi sama nsufu na mwana mwana neema na mwana sabi ya bona sabi ya kasi mwana sabi ya kasi babe manungati ruhanga mdaralo mtsohu Ija sanjema, ija nuranjema, ija wakati wema, uwana hukana baraka, uwana hangu, uwana waamina hasana halidi wanu wa mkambe chezi na mara majumbe. Uhaduza wanu, uhaduza mkambole, uhaduza mruku wa kwaimu. Uhaduza ali wa hasani baraka, uhaduza benazani mtabusi. Uhaduza mahamudu, uwana wenza baraka watio na shonga. Wale ma fami no handi zali la ma di puzi la tom. Rirazeni ay mari mereni, rirwe baraka rimereni, ije imalize, ikena tomaya, ikena baraka, ikena mia. Na mzidi nyanzo na mahababu mwana na sabia bai na buda hatu zindo wenye madorosi. Oho! Zini kitihadi mwana na sabia ujue, owa na ahnuho. Mparane mwishiri ane mwanzane mhadisi mwandezi mwija mdelezi mwija kwa maala rasulu ila mdala mwana atili faume ena mwende wa mwana atili faume Bomba, Heri na baraka bonza baraka mwari ya baraka. Wana inyabuda azimbu zigiri. Mimeshiwa shanguzo hunda honi. Haukane ya shiwa shanguzo. Shoka bonza shikonda nishishida indra ya itiwe. Wando wana hangu wa hele dahola hangu. Wa inyabuda azimbu zigiri. Wando wajuhu wa hangu. Wajuhu wa bunu abdawa. Wajuhuane na Dawudu wa Abdala Sayidu kwezi. Tihimiba nuha zomana ya hangu. Tihimiba nuha zitenda za hangu. Tihimiba nuha zohamba za hangu. Ekatiza mandroza hangu. Ekatiza banai za hangu. Basi buwenza baraka mazalomu za mawili awali shahari. Womzo mawabali ya ujabalu. Bamduwao katiba sukari. Katiba sukari. Bali alfu jana wa ishirini. Rijari mzungwa ni husuda, shari rangaze nyanzo ni mahabba, rirangaze nyarema, rirongo mparano no mwishiriano, izo ni zora renga, katiba sukari nda urumishio ziu, jana wa ishirini. Harakana, jana jamali. Ibe shamara, mwidana mwona. Hello. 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 Hello
Gartzaze sama hazat aina fopa rali bitsa bana mjudozi di muswami nabonga mjokana yotu benzat mikarfanya nai na mursami karfanya ngo mjibiwe Thank you.